biashara kinachongoza Tanzania. 65 kilianzishwa akijawahi kudorora. Chuo bora cha biashara kinachongoza Tanzania. 65 kilianzishwa akijawahi kudorora. Simamizi wa biashara, ugavi na wasibu, usimamizi wa masoko. Simamizi wa biashara, ugavi na wasibu, usimamizi wa masoko. Kwa viwanda bora, bora ya masomo wajira. Kwa viwanda bora, bora ya masomo wajira. Tuajivunia chuo bora cha biashara Tanzania. Tuajivunia chuo bora cha biashara Tanzania. Chuo bora cha biashara kinachongoza Tanzania. 65 kilianzishwa akijawahi kudorora. Chuo bora cha biashara kinachongoza Tanzania. 65 kilianzishwa akijawahi kudorora. Simamizi wa biashara, ugavi na wasibu, usimamizi wa masoko. Simamizi wa biashara, ugavi na wasibu, usimamizi wa masoko. Kwa viwanda bora, bora ya masomo wajira. Tumeandaa chumba kwa ajili ya mahojiano, tukupeleke kule ili uwe comfortable. Ukimaliza tutakuja. Thank you.
biashara kinachongoza Tanzania. 65 kilianzishwa akijawahi kudorora. 65 kilianzishwa akijawahi kudorora. Simamizi wa biashara, ugavi na wasibu, usimamizi wa masoko. Simamizi wa biashara, ugavi na wasibu, usimamizi wa masoko. Kwa viwanda bora, baada ya masomo wachira. Kwa viwanda bora, baada ya masomo wachira. Tuajivunia chuo bora.